What's poppin', it's your boy V, buddy boy, Vanis Kakari Souza. We're taking over another day, another reaction. You know what? Call me Vanis Kaka. Katika video reaction, all the way from 254, you know what? 254, you know what? And for Kari Graf Jones, respect the OG, Papa Jones, Omolo, Luanda Magere, you know what? Anakwambia, leave me alone, you know what? Wachana na mimi. Nataka nifanye reaction nyimbo hii, tujikumbushe, nyimbo ishapita, almost 2 years ago, ila final, nataka nirudie tena kutoka na watu wamenambia, Vani, fanya reaction nyimbo za Kari Graf Jones, you know what? Respect the OG. Tufanye nyimbo hii, inaitwa Leave Me Alone. You know what? Ni Tavani Sakari Souza. Usahau subscribe hapo chini kwenye red button. Turn on notification kwenye makengele. Unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyamu. Usahau kunifollow katika Instagram wa Tavani Sakari, TikTok Tavani Sakari, Snapchat Tavani Sakari. You know what? Respect the OG. Kari Graf Jones. Omolo. Respect the OG once again. You know what? Luanda Magere anakwambia leave me alone. Nataka msikize mshikaji. Michano mobu. Michano kama yote kutoka kwa Kari Graf Jones. OG, you know what I'm saying? Anakwambia leave me alone. Let's go, man. Nyamu is you. Kudada deki. Chombo hicho. Chombo. OG. Say, leave me alone. Yeah. Can't hold on, bang on my phone. Ha ha. You mix like a trap flan, baby. Check out the stukiza. OG, hey. So leave me alone. Can't hold on, bang on my phone. Send me piggy and Shimo, don't be calling on my phone. If you can keep up with the Jones, I'd rather. If you can keep up with the Jones, what? I'm Bali, don't be coming to my zone. Let me alone. Hey, let me alone. Tell me me. Let me alone. Hey, let me alone. Let me alone. Let me alone. Omolo, respect the OG, you know what? Kari Graf Jones, all the way from 254. Achana na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi. Unabambika na vako. Zile nyuso mampasho. Yeah. Ile idhani kuhaso. Mini kipangu za jasho. Muna eneza udaku. Ndiyo mwongezo za macho. Lakini nakula kichapo. Kofi soki na kahasho. Tangu ni ende komasho. Nimekuwa controversial. Ya, nakupia tangu ni ende. Tangu ni ende komasho. Nime kuwa controversial. You know what? You know what? It's true, man. Godi zile niko nazo, zimenilete vikwazo. Maheto na kaza matako, maojia na kazanga maso. Oh, maheto na kaza matako, maojia na kazanga maso. You know what? Rego, man. Iso kina kahasho, tangu niende komasho. Nimekuwa controversial. Godi zile niko nazo, zimenilete vikwazo. Maheto na kaza matako. Oh, I like this shit, man. So yako na masako. Omolo odinga obako. Presenter na dinga na paso. Omolo odinga obako. Presenter na dinga na paso. Mashonu piga kila sato. Design ya tresi na mato. Hey man, napenda Kari Graf energy yake, na bonge ya energy mse. Huyu jamani talented, he's a king, you know what I'm saying? Like, Jerurashio, kuotea soda na chapo. Nina mbogi ya ushago, na manyako wana nitago. Nina mbogi ya ushago, ushago, ushago. Ushago ni kitu gani? Leave a comment below na niambie ushago. Ushago, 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 ushago. Ushago ni kama kijijini, sijui ni mashambani. I don't know, man. Nina jeshi ya kina zero, nazime wa shiki ya dago. Mishi nangana kina wambo, kwa ile kibanda ya pango. Tuko juu ya rege kanambo, na tuko rada ya makanjo. Na tuko rada ya makanjo. Makanjo na kina nani, you know what? So leave me alone, I like it. Kaha unapango wa mafungu. Sini pigie simu, don't be calling on my phone. Leave me alone. If you can keep up with the Jones, I'd rather die in Bali, don't be coming to my zone. Leave me alone. Achana na mimi. Leave me alone. Achana na mimi. Leave me alone. Achana na mimi. Leave me alone. Yeah.
Bonge la chorus mzee. Nadhani ni chorus atakuwa calligraph ameimba mwenyewe kwa sababu calligraph nimemwona ana kipaji, anachana sana mshikaji. Anajua kutwist, anajua kuimba. Shapsikia kwenye nyimbo kibao ameimba, hata kwenye nyimbo moja akaimba na masauti. Mshikaji ameimba, mshikaji chana. So chorus atakuwa ameimba mwenyewe mshikaji. Nataka kunipimia life asifu waga ni fair. Baka watoto wa juzi saije wanani dare. Baka watoto wa juzi saije wanani dare. You know what? Check him toto. Asifu waga ni fair. Baka watoto wa juzi saije wanani dare. Imasha ni kushi vile unataka ama ni jail. I like it. Is a man stories of pressure can not tell. Tell me who I'm gonna mayor. Hey, me wanna air. Hey, I know you could think it fair, but my nigga, we never care. Siri ni kunyenye kea. You know what? When you were people na elekea, so kwa wanzi leo jumina declare that lazima ngoma zita enea. Hey man, really, ngoma zima enea, man. Everywhere now, respect the OG. Even he's the best rapper in Nigeria. Imagine, man. You know what? Rego, respect OG Omolo. You know what? Kunibadha, kunichafulia rada. Huku mimi najikaza, sauti yangu mimi napaza. Mimi nikipea unachukua na mada. Bongo kapuka genge ama raga. Tangu wajue squeeze mimi ni baba. Shoti bangu wako chini ya waba. Ni mimi ndo wanapenda kutupia lawama. Ni mimi ndo wanapenda kutupia lawama. What? Saina tengeza pesa na hao hawana. Na saina tengeza pesa hao hawana. You know what? Hakuna kitu ya bure, buda ni kukazana. Tu leo jo watakucheka na kesho ni kama. Kaha una mpango mama phone. Usinipigie simu, don't be calling on my phone. Leave me alone. I like this shit, man. Leave me alone. If you can keep up with the Jones, I'd rather cry in Bali, don't be coming to my show. If you keep up with the Jones, I like this. I'm talking to me. Leave me alone. Achana na mimi. Yeah, achana na mimi. If you can keep up with the Jones, what? See what you see what I'm doing. Now napiga mtumba na kesho napiga lui. Na hype kuhusu yangu maisha. Ah man, nimependa sana hilo beat ile change. Imekuwa kama ile kama Latino flani hivi. Bonga chafu kesho ndakunyamazisha. Kama reggaeton flani. Ah man, this nigga is talented man. Bwana calligraph mkali, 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 mkali. Kwanza ana swag, ana unyamwezi mwingi, unyamwezi kama wote, yani ule swag kama zote, you know what? Afu ana flow vibaya sana, mkali. Eh bwana, man, salute. Not with it game. What's it just you don't? Hey, bring me all the bullshit. Just leave me alone. Hey. Yeah. The vibe and the bitch caught it. All of you niggas is distorted. Legendary nigga Rich Porter. I'm on the track, I'ma keep chalking. Hey. Masha yangu haiwa husu. Haiti maisha yangu haiwa husu. Kana wa shuku. Na wapiga marufuku. Mini kipiga tuluku. Nasema siwa tambui. Hiyo ufala ikui. So kama weni ya dui. La utajua ujui. Yeah, if you kama smaji. So kama vile weni ya dui. Na uju. Panyoka na washuku na wapiga marufuku. Mimi nikipiga tu luku. Nasema si watambui. Hiyo ufala ikui. So kama weni ya dui. Yeah, so kama weni ya dui. Na utajua ujui. Nasema si watambui. Hiyo ufala ikui. So kama weni ya dui. Na utajua ujui. Anakuambia so kama weni ya dui na utajua ujui. You know what? Sikia line. So kama we ni adui, now utajua haujui. You know what, let's go Kiswahili kigumu sana. Yani yani akwambia yani now utajua, yani wewe mwenyewe si adui, afu utakuwa unajua mwenyewe kama mwenyewe ujui. You know what, amecheza sana calligraph. Kaha una mpango wa mafomu. Usinipigie simu, don't be calling on my phone. Leave me alone. Hey. If you can keep up with the Jones, I'd rather cry in Bali, don't be coming to my zone. Leave me alone. Leave me alone. Chana na mimi. Chana na mimi. Chana na mimi. Leave me alone. Leave me alone. Leave me alone. We're chana na mimi. Leave me alone. Leave me alone. Leave me alone. Chana na mimi. Leave me alone. Chana na mimi. Leave me alone. Chana na mimi. You know what? Anaitwa calligraph Jones all the way from 254 Kenya. Anakuambia leave me alone, wachana na mimi. You know what? Unyamwezi mwingi mzee. Ana swag, ana flow, anaimba. Unyamwezi mwingi. Anaitwa calligraph Jones. Anakuambia
respect the OG, you know what I'm saying? Vita viva ni boy Vanis Kaka de Souza. Usahau subscribe hapo chini kwenye red button na turn on notification kwa kengele. Unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyama. You know what? Ni follow katika Instagram na ni DM pale niambie you know what? You know what? Vita Vanis Kaka de Souza alikuwa ni Kali Black Jones all the way from 254. Yole kama kayole Kenya huko unajua nini? Respect the OG Omolo Papa Jones Randa Magere. You know what? Until next time, ni kwa Vanis Kaka de Souza. Thank you guys.